Mm, Karibu kwenye channel yetu ya Umewahi Kuwaza. Kama huja subscribe, basi usisahau kusubscribe na kugonga kadude ka kengele ili kila video tutakayoiandaa ikufikie kwa urahisi. Na baada ya video hii nitaomba ulike, ucomment kama kuna sehemu yoyote ya kuongezea. Unakaribishwa sana. Sasa leo nataka niongelee makosa 7 makubwa ya kifedha unayopaswa kuepuka ukiwa na umri wa miaka 40. Huu ni umri ambao automatically unakuwa umepambana. Sasa ni wakati wa uwekezaji na kujua tunasonga vipi kwenda mbele. Sasa haya makosa ukiepuka, hakika umri wako uzeeni huwezi kujutia. Jambo la kwanza, kosa la kwanza ni kutokuelewa mtiririko wa pesa zako. Kuelewa mtiririko wa pesa zako ni msingi wa uthabiti wa kifedha. Watu wengi hufikiria tatizo lao ni kipato kidogo. Kumbe shida ni kutokujua matumizi yao halisi. Unapochunguza mapato na matumizi kwa undani, mfano, kwa miezi 6 hadi 12, unagundua mambo madogo yanayokula kipato chako kimya kimya. Kama matumizi ya kila siku yasiyo ya lazima, usajili wa huduma ambazo hutumii, au starehe zisizo na budget. Ukishaelewa mtiririko wako wa fedha, unaweza kupanga budget, kuweka akiba na kuwekeza kwa uhakika. Kwa kifupi, kutokujua mtiririko wa pesa zako ni sawa na kuendesha gari gizani. Unaweza kufika, lakini hatarini kuanguka au kupotea njia. Kujua pesa zako zinapita wapi kunakupa uwezo wa kufanya maamuzi sahihi ya kifedha. Hasa ukiwa kwenye miaka ya 40 na kuendelea, ambapo kila uamuzi mdogo una athari kubwa katika maisha yako ya baadaye. Kosa la pili la kifedha ambalo hutaki kabisa kulifanya ni kushindwa kupanga na kubadilisha mpango wakati hali inabadilika. Kila mtu anapaswa kuwa na mpango wa kifedha unaoweza kubadilika ili kukabiliana na hali zisizotarajiwa. Kushindwa kufanya hivyo kunasababisha msongo wa kifedha, madeni yasiyotarajiwa na kukosa akiba ya dharura. Kwa mfano, kama mtu amepanga kutumia pesa zote kwenye uwekezaji wa muda mrefu bila kuweka akiba ya dharura, basi kupoteza kipato ghafla kunakuwa tatizo kubwa sana. Kwa kifupi, kushindwa kupanga na kubadilisha mipango kunamaanisha kutokuwepo na uangalifu wa kifedha unaweza kuhimili mabadiliko ya maisha. Kujua hali yako, kuangalia mipango yako mara kwa mara na kubadilika pale inapohitajika ni msingi wa udhibiti wa kifedha, hasa ukiwa na umri wa miaka hiyo niliyosema. Lakini kosa la 3 ni kuweka mayai yote uliyokusanya katika kapu moja. Kuweka akiba yako yote kwenye kichocheo kimoja au kwenye mradi mmoja ni hatari kubwa ya kifedha. Kama uwekezaji huo unapoteza thamani au soko linashuka, unaweza kupoteza sehemu kubwa au yote ya akiba yako. Njia bora ni kueneza uwekezaji. Wazungu wanaita diversifications. Mfano, sehemu moja kwenye hisa, sehemu nyingine kwenye dhahabu, sehemu nyingine kwenye akiba ya benki na sehemu nyingine kwenye bima au pension. Hii inapunguza hatari na kuongeza uwezekano wa kupata matokeo thabiti kwa muda mrefu. Na kutoeneza uwekezaji ni kama kuweka mayai yote kwenye kapu moja. Linapoharibika, zote zinaweza kupotea. Kujua kubadilisha na kueneza uwekezaji ni msingi muhimu wa kustaafu kwa amani na usalama wa kifedha. Lakini kosa lingine ni kushuka katika mtego wa kuongeza matumizi bila kudhibiti. Wenzetu wanaita lifestyle creep. Hii ni hatari kwa sababu inapunguza uwezo wa kuokoa na kuwekeza, huku mtu akidhani kuwa maisha yake yameboreshwa kifedha. Hii inaweza kusababisha kushindwa kufikia malengo ya kifedha ya muda mrefu, kama kustaafu kwa amani na kununua nyumba. Njia bora ni kudumisha kiwango cha maisha kimoja au kidogo. Hata unapopata kipato zaidi na kupelekea
ziada kwenye uwekezaji au akiba ya dharura. Kwa kifupi, hiyo lifestyle creep au kupanda matumizi kwa kupanda kipato ni kama kuwa na mwendo wa kutumia kila shilingi unayopata badala ya kupanga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kujua kudhibiti matumizi hata unapopata kipato kikubwa ni njia ya kuepuka matatizo ya kifedha. Kosa lingine ni kutofikiria kuhusu baadaye ila sasa. Kutozingatia siku zijazo ni kosa linalowagharimu watu wengi wanapofikia umri wa kustaafu au wa kukosa nguvu. Wengi husema nitapanga baadaye, lakini muda unapita haraka, na kadri unavyochelewa ndivyo unavyopoteza faida ya muda na uwekezaji unaokuwa. Kujiandaa kwa baadaye kuna maanisha kuanza sasa. Iwe ni kuweka akiba ya kustaafu au ya kuzeeka, iwe ni kuwekeza kidogo kidogo au kupanga mirathi ya bima. Kwa kifupi, baadaye bora hujengwa leo. Kila uamuzi mdogo unaofanya sasa, kama kuokoa, kuwekeza au kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, ni uwekezaji katika maisha yako ya baadaye. Kutofikiria kesho leo ni sawa na kujitayarishia majuto baadaye makubwa. Lakini kosa lingine ni kutochukua au kutotumia bima ya uzeeni au ulemavu. Bima uzeeni ni ngao muhimu ya kifedha, hasa kwa mtu aliye katika miaka ya 40, ambapo majukumu ya kifamilia na kifedha huwa makubwa zaidi. Ikiwa utapata jeraha au ugonjwa au uzee unaokufanya ushindwe kufanya kazi kwa miezi kadhaa au miaka kadhaa, bima hii inaweza kukupa kipato cha kila mwezi ili kuendeleza maisha yako. Wengi hupuuzia bima hii wakidhani haitawatokea, lakini ukweli ni kwamba ajali au maradhi mazito hayatangazwi. Kwa hiyo kutotumia bima ya ulemavu ni kuweka maisha yako ya kifedha hatarini, kwa sababu chanzo chako cha kipesa kinaweza kukatika ghafla. Kuwa na bima hii ni ishara ya busara ya kifedha, inalinda juhudi zako zote endapo afya itayumba. Lakini kosa la nafikiri ni la mwisho ni kuhatarisha maisha yako ya baadaye kwa ajili ya watoto au wazazi. Kuwasaidia watoto au wazazi ni jambo la upendo na wajibu wa kifamilia, lakini haitakiwi kuharibu mustakabali wako wa kifedha. Ukipoteza uthabiti wako leo, utakuwa mzigo kwao kesho. Wazazi wengi hutanguliza mahitaji ya familia na kusahau kuweka akiba ya kustaafu au ya uzeeni au kulinda afya yao ya kifedha. Njia sahihi ni kusaidia ndani ya uwezo wako, huku ukiweka kipaumbele katika kuimarisha misingi yako ya kifedha kwanza. Kwa lugha rahisi tunasema huwezi kumsaidia mwingine ipasavyo kama wewe huna uthabiti. Kufikiria kwa busara maana yake ni kuweka mipaka, kupanga vipaumbele na kuhakikisha mafanikio yako ya kifedha hayaharibiwi na majukumu ya kifamilia. Hiyo ndio njia bora ya kujilinda na bado kuwasaidia unaowapenda. Mimi nashukuru na nimemaliza. Kama utapenda video hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata video nyingine baadaye.